right. Kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha hii mawe iwe mkate alafu ule. Usirete chokes. Unajua nitapadilisha na nikule. Nimesema kuna mtu atanishika kwa radhi. Karibu bebe. Lakini mna anajijua. Okay. Ni nani anafaa kula gani? Mimi na diet. Niko I'm on diet, sir. Si feel kukula. Nakula tu snacks. Okay, hii wiki yote umekuwa ukikula snacks, ndio? Eh? Ni mimi tu ndo napika. So unapika hii chakula ni mimi tu. Ni mimi unanipikia. Eh? Mimi niko on diet, si kule. Okay, so umeleta chakula. So okay, ni nani ataoga mkono? So nani ananiongesha? Na sumaji wetu ni time ya kukula, si sink iko tu pale. Wewe ndo kana itu mkono. Ni sawa. Hii sijui tutaanzia wapi. In this era, surely watu bado wanaletwa maji. Na bisheni wanawe mikono wati chakula imeiva. Kuogeshwa mkono ndio inakuja fast. Alafu chakula. Nani ajui hiyo? Ni nani ajui? Ni nani mwanamke mgani ameolewa hajui kwanza unaogesha mume wako alafu ndio unamletea chakula. Nani ajui hiyo? Once nimekuwekea tu chakula kwa meza hadi nakwambia tu babe ndio hiyo food hapo. Sini, it's upon you, unaamka, unaenda tu kitchen, unanawa mikono, then unarudi, unaanza kukula. Enzi za babu zetu, ndio watu walikuwa wanaosha mikono. Sasa hizi kuna tap, hizi nyumba za siku hizi ziko na tap. Ni unaamka tu, unaenda unanawa mkono, unarudi, unaanza kula. Hivyo tu, mtu anakasirika juu hajaosha mikono. Leo kuna mambo mengi. Ah, ni sawa, ni sawa. Nikikuja hii nyumba, nilikuwa najua sinki kwa hapo, itakuwa inaniletea. So, nilikuwa ya nini basi? Najua sink pale unanionyesha najua hiyo sink pale iko. Na sundo kana mkono basi wache tu mambo mengi. Okay. Niko na maneno mengi. Okay. Squeeze na kwaga maneno mengi. Tulioa, sisi ndio tulioa. I've done my nails. Mimi huwezi nipata tati na majaga hapo na mabisheni na kuja kuosha mikono. Ni unaamka unaenda kwa kitchen, unanawa mikono huko kwa sink. Na hiyo story inaishi hapo. Wanaume, hapa niliwaangusha. Lakini sidhani kama ndawaangusha tena. Kama unalete wangu wa chakula, na uoshwi mkono. Eh? Kama mtu yote analetewa chakula, na ni mwanaume, na endo analipa rent. Endo ananunua hiyo chakula. Na uoshwi mkono, wewe anza kuvaa leso. Kaya kitofune pole poro, unatafuna aje? Chakula ni yako, hakuna mtu unakimbizana naye kukula, atafuna tu pole pole. Uwe ndo unakula aje, ai. Uwezi tafuna tu pole pole kama umefunga mdomo, sanga, hizo unatafunia nani hizo, ai. Tafuna pole pole, ai. Leo kuna utafundishwa. Hata bado usikii. Wewe kwani bado usikii? Hapa. Sitaki vita. Acha nimtume kitchen kule na amani. Utaki kula na mimi? Utaki kuniogesha mkono? Si eti inamaanisha kuna formula ya kukula. But sasa mimi hiyo sound inaniirritate kabisa. Awambiagi gari, wacha usipige kelele, usifanye vroom vroom. It is just natural. So kama nakula hivo, kuna shida gani? Si chakula ni yangu? I can't take it. Mtu ni atafunia chakula vizuri. Si kama mbuzi hapa. Kuna shida gani? Si chakula ni yangu, nyumba ni yangu. Eh? Then kwa nini naulizwa maswali? Hata mbuzi inakuanga na formula ya kutafuna chakula. Haitoangi hizo sauti mbaya mbaya hapa. Kama ni kukula,
hivyo ndio inatafunwa. Eh? Hivyo ndio meno inafanya hivi. Hmm? Hakuna kuna romantic sound. Unafaa kukula, unafaa kuproduce. Eh? Ukikula tunasikia kama unakula, wacha watu wasikie unatafuna. Kama ni mfupa unapigana nayo, wacha wasikie ni mfupa unapigana nayo. Chakula ulileta ukakata kula pia. Kono kaniambia nijiogeshe. So chakula sahi haina chumvi. Acha ile chumvi, saizi ndio umesikia haina chumvi. So nijilete chumvi ama utaniletea? Acha nikuletea. Kaa huko kitchen. By the time utakuwa umerudi nitakuwa nishamaliza hii chakula na masauti zangu. Ushamaliza? Chumvi nimeendea tu hapo ushamaliza? Hata ni maji nilikuwa nataka. Sasa chumvi umeleta saa ngapi? No? Ngutuma chumvi hapa kwa kitchen ni kama umeenda ushago kwenyu. Nimesema maji? Unataka nijirudie kwa nyumba kila saa, nijirudie kwa nyumba yangu kila saa, nataka maji, nataka nini, nataka nini? Hata ungekuwa mjanja ungeenda na chumvi. Na hizi masahani. Aya, sijaletewa kwa mkono. Ni sawa, haidhuru, tachukua. Unaye anakunywa maji aje? Kuna romantic sound. Ni kama anakunywa kutoka kwa mto. Kile nakunywa ni mimi naifanya, si ndio? Ah, hizo masauti zinanikasirisha. Marriage life.